Adams, Nelly Ego. Hey, Burule. Check, aya abana boda boda mbiyamole walire kende aya ya sauti yangu ndai kamanya na kimoko ba kura kere ni gento ga aya oba aya mausa tua Haya. Baito. Tuatira. Baito. Rakita kia gai jama na uniki. Tumesa cha ndani ya nyumba. Nandi wetu rakita kia kuna maana. Alitumu kwa mbele na bwana chikara. Baito. Baito. My DJ, tegerera bono n'ubujumbe abantu baitu banyamira abakena banene igana nti no nyasansi sinegie egere ngitiranya ori gitungo ira nyumba nakiye kugara na atira bari nga mwago kire ga igasi nyuto omo yutu ina kire ga iga okoroku Adams mochenwa nani ndaba buri ndi ntigitangani kwanyora mwarire kende murari kende haya yes ominya hey tata amatera haya Mausa, Mausa, you don't go to. But I can get it, you can go to get anything you want. Right? Abantu bamiti twachukuri beka abuja na ndetonyoro mwerekeo etangaso niri gaiga umusike Adams yake ende kuchiali ara saini gitabu ee na kuna nti kungu na kubeka libere gaiga ee ara ndara saini gitabu tabu cha gaiga na ndati ni iburuga na namanya ngakimoko ee
na kia kwa mura. Eke kwa kera ni nuchi ngurucha, chia ye. Ngora abe kanda kabuka no kanyere, ere yanda yiri ke chiko na inche za agompi mete binto, igai, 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 igai. Hei, watu kirigentu, watu kirigentu, my DJ. Watu kirigentu. Thank you.
Aba pura vai, olha o motivo do meu coruga. Amanhã não é nenhum. Até vou fazer.
Nyamira hamjambo. Salimiane kwa mkono Nyamira, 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 Nyamira. Mko tayari? Mko tayari? Salamu za Matiangi, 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 Matiangi. Hey. Kuna watu wamekuwa wakisema ati Nyamira haina vijana. Hawa ni vijana, si vijana? Hawa ni vijana, si vijana? Vijana wa Matiangi, si wa Matiangi? Vijana wa Matiangi, si wa Matiangi? Sisi leo tumekuja hapa kujumuika na vijana wa Nyamira ili tuweze kuhamasishana, tujipange safari hii ya 2022 tuweze kuhesabika, tuweze kusikilizwa na tuweze kuketi kwenye meza ile ambayo rasilimali za nchi zinagawanywa. Mnakubali hayo? Mko tayari? Juzi nimeona ndugu zetu kutoka kule upande wa Tanga Tanga wakikuja huku Nyamira, halafu wanatafuta vijana. Hawatafuti vijana wa Nyamira, wanaleta vijana kutoka Kericho, wanaleta vijana kutoka Wazinigishu wakuja kutuzi mheshimiwa wetu Daktari Fred Matiang'i. Utakubali hayo maneno? Mtakubaliana na hayo maneno? Sasa sisi tunawaambia hivi, sisi kama vijana tumejipanga safari hii, wakipanga safari ya kuja huku kwetu, sisi tutaenda huko tusimame na wao, waongee, waweka hayo matusi kama wao ni wanaume. Kweli sisi kama jamii ya Mkisii, ni ukweli kuwa hatujatosha mboga? Si tunatosha? Tuko na wanaume hapa Kisii, wanaume ambao wakilala na wakilala na wale wengine wanatoa mandume kama Matiang'i. Si ukweli? Kuna yule atakuja kutisha Matiang'i Kenya na tuko? Kuna yule atakuja kutisha Matiang'i na tuko? Leo asubuhi tumeona ule msemaji wa naibu rais wa Kenya, ule anaitwa, unamjua? Hata sitaki kuongea jina yake, ule Itumbi mshenzi kabisa ule. Anasema eti Wakisii hawafai kuwa na chama chao. Mnasema sisi kama Wakisii hatufai kujipanga tukuje kwa nyumba moja? Kweli tunafaa? Sisi tumetosha na wakati umefika sisi kukuja pamoja kama vijana, kukuja pamoja kama wazee, kukuja pamoja kama wamama, tuongee maneno ya jamii yetu kama umo Busii. Kweli si kweli? Sasa hata hawa viongozi wetu ambao wako hapa Nyamira wote tunawaambia safari hii, wapende wasipende, lazima wakuje tuingie pamoja, tuongee maneno ya kuleta jamii ya Mkisii pamoja. Ama namna gani? Mwisho, kabla niite viongozi wengine wawasalimie hapa Nyamira, sisi tunajua Daktari Matiang'i anatoka hapa Nyamira. Ni kweli si kweli? Kuna wale wengine wanatutishia wakisema eti kuna wale ambao wamefanya kazi kama mawaziri wa usalama wa ndani wa kitaifa, kama vile Nkaiseri, kama vile Saitoti, ati walikufa na Matiang'i anaelekea hapo. Mnakubali hayo maneno kweli? Mnakubali hayo maneno? Sisi tunaelewa hivi, kila binadamu mwishowe atakufa, lakini na Matiang'i apewe nafasi afanyie Wakenya kazi, apewe nafasi afanye kazi ile ambayo Rais Uhuru Muigai Kenyatta amempatia. Kweli si kweli? Na sisi tumuhakikishie Rais Uhuru Kenyatta, sisi kama vijana wa Nyamira na Busii yote na vijana wa Kenya, it has come to a time that we are rising the occasion to occupy the space in the Democratic Republic of Kenya in order for us to be counted as the young people in this nation. Mwisho, hapa nimekuja na vijana ambao wanatafuta uongozi wa Nyamira. Huyu ndugu yangu kijana mdogo, hata kama ako na ndevu, ningeomba atoe kofia hivi kidogo muone. Kama ana mrembo atatuambia.
Kama hana mrembo atatuambia tumpatie mrembo kutoka hapa Nyamira leo sasa hivi. Situko na warembo? Eh. Na kama huko naye tunaweza kuambia tutafutie mwingine wa pili waendelee kutunga polepole hivi, eh? Ulipie rent. Hiyo ndio maneno ya uongozi, si ndivyo? Na mimi niseme hivi. Sisi kama vijana tumewacha nyuma kwa serikali mingi. Hata hii bado hatujapata kitu. Hata kama ilitengenezwa jana, si ni ukweli? 2022. Sisi tunataka kama vijana, sababu sisi ndio tuko watu wengi zaidi, tuweze kupewa nafasi, tuweze kuenda kutafuta viti ili tuweze kuletea vijana wetu ile pesa ambayo serikali kuu imeleta hapa kwa kaunti. Kweli si kweli? Huyu kijana bila mnamuona hivi, he is handsome, he is smart, he can speak good English. Huyu ndio tunataka aende huko National Senate Assembly, aende kuongea maneno ya Nyamira. Kweli si kweli? Na bila mnaona hivi, yeye hako Mkondo wa Matiang'i na huyo mwingine hako Mkondo wa Matiang'i. Lakini tunasema hivi, akienda chama chochote, wewe unamfuata pale. Muende mpindishane kule nomination. Ama namna gani? Wananchi wafanye nini? Wananchi wafanye nini? Hapa Nyamira, sasa hapa tuko na vijana. Hapana, hapana. Mama, leta ndizi. Eh? Sisi huyu ni kijana kama sisi, kweli si kweli? Eh. Patia wananchi ndizi. Wapatie wakule ndizi. Eh? Wapatie wananchi wakule ndizi. Haya, biche watu bengi tukubako na kubeka bako na kubeka. Huyu mrembo wacha nimpatie hii kidogo achukue nyumbani, alafu pia kama una mwanaume, kuna wale nimetembea na wao hapa, eh? Utachukua mmoja, sawa? Kao yuwa matoke tali mwezi. Asante. Mwisho. Potega ranengo. Haya. Ngoja kidogo, patia wananchi. Haya. Watu wa kule ndizi. Kumalizia. Sisi hapa tunajua kuna ile chama ya bodaboda, kuna ile chama ya taxi, kuna ile chama ya shushainas. Wako hapa kweli? Wale wa bodaboda wako wapi? Wale wa taxi wako wapi? Wale shushainas wako wapi? Sasa hawa senator, kazi yako ya kwanza before tukupatie kiti, kazi yako ya kwanza kabla tumpatie nini? Kabla tumpatie kiti, hawa watu wa bodaboda ofisi yao wamefungiwa na wa taxi wamefungiwa kwa sababu ya nini? Rent. Tunataka senator ulipe hiyo rent ya hii mwezi ujao, huo mwingine, eh? At least ile mwingine watapata wakuwe wana save kwingine. Ukweli si kweli? Alafu pia senator, nataka tutafute hawa viongozi baadaye, wale wa bodaboda, wale wa taxi na hawa wa shushainas. Hawa wa shushainas tuwatafutie, hata tunaweza amua tuwatafutie rangi ile mingi kabisa ya kusukuma nao mwezi mmoja, kweli? Hawa wa bodaboda na hawa wa taxi tuwatafutie hata ka laptop hivi kidogo, si ndivyo? Ili muweke zile rekodi zenu,
zile rekodi zenu za wana taxi na wana boda boda. Mtu akifanya makosa anaenda nafuata kutoka huku ndani. Kweli? Wacha nimkaribishe, kuna kiongozi wa vijana hapa mmoja anaitwa Kevin Gesego, awasalimie alafu nimpatie senator. Mko tayari? Mko tayari? Aya, Gesego karibu. Abana ni zombi ya mawe. Ndema naende. Mwarwara. Bana mukurayela. Abantu ba minto ba nyamira. Ndofu ato mwano isoko ku Dr. Fred Okengo Matiangi. Tuwa sebi renga ata utuka se parot pepa. Iko tuku muri ikato mamaki usanaki. O mwano moko ikira aiga. E yuti ya ise kome seneta nyamira kaunti. O moko ulituwa ata chikula kebacha. Abantu ba boda boda. Nwana rapto mbukwa kibayo kome kachata ya habo. Ndo ngochi kome usanaki. Abantu ba taxi. Amahana yao biziyaro, angomo sana tunamira, okuponye nombo gavana, mbayi wakani wazanaki. Aba naba antaba kaba kwe rigeria. Na enda bona matukama kagocha. Ngole tatare kama. Mwate piki piki usha gurubaro. E piki piki. E piki piki na watu kubaya kanta. Angomo piyamu na watu wami nito. Yamano. Asante sana, asante sana. Aya mkota hei, aya before senator onge. Labda ingekuwa sawa chairman wa ya taxi ya wasalimie na huyu wa boda boda alafu senator aongee. Haya. Chairman mko wawili. Ni sawa sawa. Aba ntoba mi ntombi ya mure. Ya mure na ende. Wose mama etene round yeye na itwa ka kusiwe katoba amo. Na ande ngi ntuta tukura batevia. Umwano mino noyo mino moibwete umwano mino noyo na intu around yeye etota etobe smatiani nere tobuate ngoba na mangana aliande amangana siasa amangana porocha bantu bago jawanya okora porocha mangana intu tageti ndune smatiani tore esako tote binoto kogenda onyega ukonyarekana na ande chikura chia etibaru chimanyire ngakire. Umwana uyo mito kiraiga no mwana omoke no mwana omuya nimo manyete utagese moma etana nyamira ntubwa ati moseleta omonto gocha no lio gatate yo gobe ko tero kali otera gatate bi ntubwa ega moseleta bono toligere ti no mwesimi woyo mbale ngaba gatana na otoramo mbale ngaba gatana otoramo ebitana. Chukura chito na ntutika chimanywe round yeso kwa senator. Nasema tiangi, mbiya mono. Aya mbiya mono, nipatie kiongozi wa boda boda. Abantu bami to. Mwigwete kamore. Morote, nootore ka ikane senator yeze ya mambia 2022. Na kimongo tewa. E senator ya nako wachepa kwa rinda onene itoke muno ya gorile. Abantu bami to baboda boda. Odetara teva morenzara, morenzara. Muki agama kwa rondo la mazomi sa. Senator, senator kile. Abantu wa mito bago teva boda boda kwa morenzara. Iko ba inyole. Iko kwa tevi yoyo mito Brian. Brian yoko rege nte kia mono. Asoma tore tuwa mo senator kai ya. Brian ni koto kumu samira maya ma pinene rato kasege. Mongo cha sofre. Asego cha sofre di matiang. Brother Matiang no mogu siwa minto. Aba ntondori to konyo rwa, anye ntondori kubwa ati Brother Matiang. Aba ntondori minto mba te ariyate mwone mwes. Mkwa na Brother Matiang. Ati mwoko na ora mkwa na Brother Matiang. Biyamono, biyamono. Biyamono chairman, kwa papa of gender, umo suwa tinara na endo mwrembo sana, kika kuwa nega inga, toko oye. Ayi, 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 ayi. Lakie, ako sumaili buya. Ago smile mwiya. Na enda angu hata matindo mwaro. Haya, haya, tumkaribisha huyu. Aba ntumanya mira na wako enirimbu ya mwere. Mwere na umo gako. Kwa kango kora iliri hata angu mwubuge bichuri. Kwa nite na agokire. Kwa kia ntokia gara na atena igoroga. Senga chanaro ng'agenda. Mwere korigereri.
yemwe anjete abasacha inuhueka wano tuwata na sirega iga kwa represent women aba kungu mwato mwato wekira kuchichikoni mwano wano na intu tuwesokiri we are here to support our own matiangi na ande tuwara romo mromo keo kuroku Adams Nyaribo na intu net youth we are behind him oh we mama mboga ekwanga mama mboga pigani nini pigani kelele akange yuri arata motorega we are behind him thank you abanta mbakwale tumya kabisa mbakwale tumya nai wobo ntabe na komoli na ki na injara abali ya no inu moko no heranji moko no aya tikase ne takwale mo ta el posene ta yes mo ta Oka, kurang aku tu tinggu tak ketiga. Iko mungkin yang tu perlu tukar rai sih tu. Ngajar di dunia sana kita boleh mah. Aje, aku mimpi, nanti aku mimpi, ada musim mimpi. Para romo muroyo, para rata kau kaya, aku kena sebuti. Nakingwe korai, nyapira teito babu, murato my DJ! What it abu? Anaki abu, kambu gerobo sinye sauli gudu. Ikande ende mere mere ya, ini maki aso. Nyamira abu ya mole! Nyamira abu ya mole! Tukwana niyambo egoro, ikan nyamira abu ya mole! Wano muna mwe gule tuwa ikile nyamira Ende kito le nyamira wa antoma mwe tina hoto le nyami Nyamira na hoto ramo Wanya to ramo to ende oyo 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 Vijana wa nyamira Niko na swali moja. Vijana wa Nyamira tuko pamoja. Niko na swali moja. Mnataka wheelbarrow ama pikipiki? Nyamira mnataka wheelbarrow ama pikipiki? Nyamira tunasema ni pikipiki. Wheelbarrow yenda huko Sugoi, yenda huko kwao kabisa. Tuyamie kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Ikwenda kabisa ya wibaro Nyamira tuko pamoja Kono inaachirega Muna omo senator oino 2022 2022 we want very serious and vibrant people at the senate Abagwake liogi awana boda boda wakonye kenyamira Abagwake liogi mama mboga wazaidi kenyamira Abagwake liogi awanto waito wa matatu wakonye ke Awa wake yogi tumesiza ke county awa nataki wakonye ke. Nyamira tuko pamoja kweli. Nyesha kwa mkono kama tuko pamoja. Nyesha kwa mkono kama tuko pamoja. Mbaringa wako te wanaotole amono mwishimiwa Fredo Kengo Matiangi. Kitoko te wanaotole noyo minto Dr. Fred Okengo Matiangi. Nduna mwagusindu wentoche ya moegere na onye kere toko ino on the bargaining table We can able to get this seat Ama na unagani? Wano taje tiyamo tosa po tiyo liyo raharia niso leito Ntu kusina kitoko ba? Kusina kitoko ba? Ntoka kusen toko ba? Iko tika tose yamo tosa po tiyo mwishmiwa Dr. Fred Matiangi Tonyara koki hendera Ina iwo liyo nde na hale nehere gaiga I'm ready to face him in nomination. I'm ready to face him in what? Nomination. Wanainji mfanya nini? Muamue. Bono. Omo ontorio goza neinu na aromu ya. Tari orio kwa ndori miesi. Wasenaki? Motake tenge ndaga harimbali meliesi. Wana mtotake tinde nini miesi? Mtakomo ntoko bali miesi? Mtotake tukomo te abaningo lakini mwomanya? Mwomanya tu.
Bono, akarana atagaiga. Nanyora awana taxi mbobote nyumba gari. Awana boda boda mbobote nyumba gari. Nyumbeli tianya wakane. Kinde gaiga ngote ya baturuo mochama ni wino tumelipa a, Senator Adams Nyarimo Mocheno amelipa 4 months. Echa manili ya boda boda kayere. Turuo mochama ni boda boda nimelipa ile nyumba 4 months. Bono, bono, eline chie nyumba. Eline chie nyumba. Nime aba songo mbate ya wale na ki. You can never think with an empty stomach. And if you can never think with an empty stomach, you need to be full so that you can think. Wasenaki? Eka songe kimo iwe tenga wali sen senet? Eka songe kinga na senet? Bono? Muga kaya te kocha? Muga kaya te kocha? Yeah.